Hi guys, Nenemi Tena Sheila here. Tumerudi, most of you have been requesting for a part 2 ya Mama Abel, or rather Edli Ambani. And I'm very ready, this is the next day, so let's go shoot for a part 2. Now, I hope you guys are going to enjoy. Stay tuned, watch the videos to the end, and don't forget to subscribe. Tumerudi tena, tuko kwa mama Abel. Abel ako hapa chini. Abel, hi. Tuko huku Stepa. For those who do not Stepa. Stepa iko huku hivi Soweto. Kwa wale wenye wanaishi Nairobi. Sasa jina mama Abel. Tulifika hapo mali ulikuwa unatuambia. Abel amechangamka. Tulifika hapo mali ulikuwa unatuambia. Sasa ulipata kazi. Lakini before tuendele kwa hiyo, tunataka utuambie story yako, vile ulijifungua, ilikuwaje. Mimi vile nilipata kazi, nilipata nikiwa na bora. Nilikuwa kazi ya kampuni. Na hiyo kampuni ilikuwa Tao. Na ilikuwa inaitwa Sile Company Limited. Nikaifanya kwa muda. Ikakata. Niliona na get so lazy. At the time, nikaachana nayo. Nikakutana na mzee yangu. Huyo kasichana kwa Muganda. Akuja, akaniintroduce kwa kazi yake ya kuuza mayai. Nikaanza hiyo kazi. Tukangangana na hiyo kazi ya kuuza mayai, ndiko ya kuandikwa. But mimi boss hakuanga ananiandika. Nafanya na silipu. Sasa, hivyo ndo nilienda tu, nikaona hii na get too much. Maisha kakuwa gumu. Tukaanza kufukuzwa manyumba yenye tumerendisha, tunahama. Ngine tunahama usiku. Hapo hivyo kabla muhamishwe, mlikuwa mnaishi wapi? Kabla tuhamishwe tulikuwa tunaishi Shauri Moyo. Hapo ndo tulitoroka usiku tukakimbia London, tukahamia Mzurwa. Na Mzurwa mwenye alinipa nyumba alikuwa boyfriend ya best yangu. Hiyo nyumba, hiyo best boyfriend yake ndo alinipa juu angeweza kukava hizi madeni tulikuwa tumekaa kwa hii nyumba ingine. Ikabidi tumeenda huko. Kwenye tulienda huko, tukaanza maisha tu tena. Tunajaribu kuhaso na kupata pesa na vitu tu mingi. Bado maisha ilikuwa tu ngumu. Hatukuwa tunapata. Hatukuwa tunapata huyo besti yangu kazi naye hakuwa nayo. Na mimi kazi nayo sikuwa nayo. Mimba ilikuwa imekuwa kubwa. Mimba ilikuwa imekuwa kubwa sana sasa. Sasa siwezi fanya kazi na nini tu na akaa tu hapo nikitegemea hiyo besta yangu akuja niletee nikikula. Nikang'ang'ana hivyo nikaona pana. This time nikashindwa na kufanya kazi. Nikaanza tu nikulala na kukula. Hapo sasa nilifika time ya kwenda kudeliver. Nikaenda Edna Matanati. Edna Matanati iko hapo Isili hapo. Isili. Nilienda hiyo si na kwanga private. Lakini nilikuwa nalinda mama. Unaweza ambia watu linda mama ni nini? Linda mama ni nini ingine. Ni kama karatasi hivi yenye inasimamianga wamama wenye wajawazito. Ina cover bills za wamama wajawazito. Sasa nilichukua hiyo, mimi nikaenda ni Edna na nikajifungua. Lakini wenye nilijifungua, mwenye kunifunguzalisha ni kama alikuwa nasi mwenye najifundisha. Sababu aliniwekeanga vitu kwa tumbo, ambapo ilikuwa cotton na hiyo plaster. Sasa ni alichukua cotton na plaster. Akaziroll kama ball. Unaweza tuonyesha na size ya mkono yako ilikuwa inatoshanaje? Kubwa. Kubwa hivi.
Asa alichukua hiyo cotton hiyo tunatumianga kwa delivery na akafunika hiyo kitu juu na karoli na akaingiza siku za operation za normal na akaingiza huko chini na akashona Asa venye alishona nikamuuliza hiyo kitu ni nini akaniambia ati hiyo kitu inafanya utafanya urudi normal nikamwambia ndio normal aje Ananiambia wewe tulia sisi ndio daktari tunajua hiyo tunafanya. Nikawatana naye juu ilikuwa the first time. Nikafikiria wanawake wakizaa wanafanywa wangu hivyo. Kwa nikakaa kwa nini kwa postmortem huko one day hiyo nini room tunaendanga after kuzaa. Nienda nikakaa kwa siku tu moja. Nikatoka hapo nikaenda kwa nyumba. Nika kwa nyumba hiyo wiki ya kwanza nilikuwa nasikia ni kama siwezi nama, siwezi mama. Nilikuwa natembea na nimejikunja, afu nafua kama nimejikunja. Nikaendelea hivyo wiki ya pili nikaona nimeanza kutoa usaha. Unatoa usaha huku chini. Nimeanza kumwaga usaha. Nanuka, mwili mzima inanuka. Sasa wewe ulipoona like hii inafanyika nini ilikuja kwa akili yako ulifikiria nini? Mimi niliona inafanyika hivyo siku take serious. Nilifikiria at maybe mtu akizaa uanga inaenda hivyo. Unafanya hivyo unafanya kuchukunja unanuka alafu utakuja kupona. Hivyo ndio nilikuwa nafikiria mimi. Sasa kuna jirani walikuanga wanateta wanasema ati siogangi. Wanaongeleshana wa mama hapo wakipiga mjenee wanasema siogangi. Sasa kuna siku alifikia kuna msichana wa hoteli alikuwa amefungua hoteli kwa hiyo plot nilikuwa. Alikuwa kwa hali yake ya kusupply chakula. Akasikia mama wakisema venye msichana amezaa kwa hii plot na haogangi. Na saa hiyo unaoga. Na saa hiyo nilikuwa naoga. Nilikuwa naoga mara tatu kwa siku. Sasa huyo msichana akakuja alikuwa mjaluo na akaniambia akaniambia hiyo shida yenye niko nayo anaijua. Na akaniuliza kama kweli naoganga. Nikamwambia mimi naoga. Hata saa hii hiyo time nilikuwa nimetoka tu kuoga. Nikamwambia hata saa hii naoga. Na akaniuliza kama nimekula, akamwambia nimekula. Akaenda akaniletea chai na chapati nikakula. Huyo akarudi akaniambia hii shida niko nayo anaijua. Sister yake alikuwa the same. Lakini hiyo sister yake walikuwa wameacha nini hiyo umbu ya mtoto vitu kadhaa walikuwa wamebakisha kwa tumbo. Like ukizaa daktari anafate uchafu yote ambayo uko ndani. Sasa kwa yeye hawakutoa. Na mimi yangu si ati ni uchafu, ni hiyo kitu walikuwa wameweka hiyo. Nikakaa nikaona hapana. Unajua? Sasa venye nilikaa niliona hii kitu inazidi. Huyo msichana akakuja akaniambia hebu tuende mamadusi. Mamadusi ndio unazosaidika. Kwa sababu hatu kuenda usinilizalia, ni huyu msichana alisema kama watu walikuwa na nia ya kuua wanaweza kumalizia. Sasa wewe acha tuende usingine. Usingine yenye iko tofauti na hii yenye ulikuwa hiyo. Nikaenda mamadusi. Wanda mamalusi nikawaelezea wakaona ni kama nimeruka kichwa. Wanasema ati kitu kama hiyo haiwezi happen. Naambia mimi nikinajua shida yangu hawajui. Wananitibu kitu nyesi hiyo. Walikuwa wananitibu ugonjwa mwingine hapo. Wanakuanga inakuanga mwanamke akizaa kuanga na kuwa kadhaa. Sasa ilikuwa ana nini hivyo. Sasa huyo msichana